fundi ishashusho ribaki mwana wale wana nyako wapi mwana wa mwana mtuwa ule mwana mtuwa wakatiyo tsikanwale msineleo afasa tsipuha pale bekile wakatiyo kile mtuwa manuwari anuwari anuwari fundi anuwari fundi anuwari leo sade havi sibaki pale tufu katina janado la tsitza wana wangu watu baba wararu watu washe waidi mtu mshe anabia antawa adungu mtu baba wangini sabe sibake mba sa maskini nswe dade haji ni mariki zangu pena kanazo tifanyi hazi na washe nyumba mtu mshe tenzi leo vama maisha wadi haji vano sikabili haji maengu wa paralize ashtandani sisina mwenye kumtuma mama sisina wangu mtu baba vavo sali haji leo mtu mshe na ashe na mdola tena anibauha sasa tula mtu mwanamsa mwanamsa lifaine nye samaha baba inangu mnawaya sapazo mzani na mbega mba inaviga mwenze ata tsida watu mzani ule mtumshe wa kweli ni para mtumshe wa bikira ata sukuna kundo mlola watopio wa shifiwa na wami basa leo donku leo na mwisho trabe wana sawa na wasomesa pia wa waidi wa ntirahi mwishari mbio alumsa mchongo halumamini vavuli khalifishe na wami na wae vuja wa vili mfingi kumpule ambazini idamo itilavasa alumsa mshongo wale vale yule deniari tisha karamani hana samambia lila wana salama salini